ambayo tumekusanyika hapa. Muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Happy New Year. Happy New Year. Leo mambo ni matatu. Ngam. Kosomo. Amo kama hivi chebogos kama unasema ngane kosomo. Ya panza. Tumekusanyika hapa kwa kuitikia wito wa Mungu na askofu Bishop Commissary ya kwamba tukusanyike hapa kama askofu kumwambia Mungu asante kwa kutuvusha salama kutokea mwaka wa 2023 na hata akatufikisha mwaka huu wa 2024. Kwa hivyo hii ndio mkutano halali ya askofu, ya uaskofu. Kwa hivyo tunakusanyika hapa kwa wito huo. Kitu cha pili, tumekusanyika hapa kama Waanglikana. Na leo muniruhusu nirudi shule kidogo kwa dakika chache kabla sijahubiri. Najua principal wangu yuko hapa na mimi nilikuwa mwalimu mdogo tu shuleni. Kwa hivyo nilikuwa nafunza somo moja inaitwa Anglicanism. Nataka niwaambie sisi tumepata uaskofu. Amen. Yenye inabakia ni kumweka askofu achaguliwe na baadaye awekwe wakfu na kukaa kwa kiti chake. Kwa hivyo safari hiyo inaanza kwa namna hii. Baadaye wakati itakapofika biu itapigwa, halafu tarehe itatangazwa na Archbishop ambaye utakuwa na uchaguzi kwa local churches. Baada ya hiyo uchaguzi ambayo itatangazwa rasmi na askofu wetu, wakianglikana hakuna mwanya, askofu wetu ni Archbishop, na kwa sasa amemteua Archbishop Commissary. Yeye anasimama kwa niaba yake, lakini yeye ndiye askofu wetu. Sikuili atatangaza rasmi. Wakati itakapofika, tutafanya uchaguzi kwa local churches. Baadaye tutafanya uaskofu kwa, tutafanya uchaguzi kwa ngazi ya parokia. Kufikia pale, tutachagua delegates wawili wa kwenda kwa sinodi. Na baadaye sinodi au kongamano la uaskofu itaitwa kwa tarehe iliyo itakayotangazwa kwa mujibu wa sheria. Baada ya kongamano hilo kukutana ambaye inaitwa sinodi, watachagua watu ambaye ni 16, wachungaji wanane na lei wanane. Hawa ndio wataform kitu kinaitwa electoral college. Baada ya kutengeneza electoral college, kwa sababu askofu ni askofu wa kanisa, utakuwa na wale 7 watatoka kwa province. Baada ya hiyo, watatangaza rasmi kiti cha uaskofu wa Kapenguria kwa uhasi, na watu kuteuliwa na members wa synod kwa ajili ya nyadhifa hiyo. Baada ya kuteuliwa, kuna taratibu ya kuteuliwa. Jina ya mtu itapendekezwa akiwa mchungaji. Lei wawili au wachungaji watatu, au wachungaji watatu na lei wawili, wanatakana wajaze
kitu ambayo inaitwa palaliango wa kipokoto, barua ya yeye huwa nominated. Baadaye hiyo makaratasi itawekwa pahali na wataweka tarehe ya kumaliza watu kupeleka hiyo makaratasi na kuweka hapo. Baadaye watafungua chenye iko kwa box. Wakishafungua wataangalia wale ambao wakukuwa nominated kialali wanawekwa kani. Baadaye wanaita kitu ambacho kinaitwa search, ambaye wanachuchunga watu bivu na mbichi. Kama ulikuwa na maneno mengine umeficha, Kenya itajulikana. Kama uko na maneno mengine itaonekana. Kama ulipanga njama tofauti itaonekana. Na baada ya search, search inaweza toka na mtu mmoja, lakini haiwezi pita watu watatu. Na uamuzi wa search ni final. Ikitaka ita nominate mmoja, ikitaka ita nominate wawili, lakini hawezi pita watu watatu. Baadaye, so si kitu ya kukimbia leo na kesho itakuwa tayari. Baada ya kumaliza search, wataweka siku ya kufanya uchaguzi. Wale watu 16 pamoja na wale watu 7 watakusanyika kwa kanisa mmoja wakiongozwa na chancellor wa province. Ufanya ama yote mwenye hata appoint ufanya uchaguzi. Na baada ya mtu kuchaguliwa anaitwa bishop elect. Baada ya kuchaguliwa, sasa kitu cha kwanza ni kumjulisha archbishop kabla hawajatangaza. Baada ya archbishop kukubaliana, itatangazwa. Halafu anaweka kipindi cha miezi mitatu ya kuuliza na kuchuchunga, na baadaye wanamweka mkono. Baada ya kuwekwa mkono ndio anakuwa diocesan bishop. Kwa hivyo safari ni bado. Lakini kwa neema ya Mungu mwaka huu tutaanza safari. Kitu cha pili, kanisa la Kianglikana inafuata taratibu. Mtu akifika miaka 65, haijalishi kama ni askofu au ni mchungaji, iwe ni kao unaenda hauna biashara ingine, haijalishi. Hata wale ambao ilifika wakati wa corona hakuna washiriki wa kuwasindikiza, lakini ikifika 65 nyumbani. Nikimalizia nataka kusema kuko na bishop mmoja alifanya synod siku moja baada ya kupita 65. Alifikiri bado yuko nafasi. Kuna jamaa moja akasimama kwa hiyo mkutano na kusema hii mkutano ni illegal. Kwa nini? Umepita miaka 65. Bali mkutano haikuendelea. Bali ukifika miaka 65 hakuna namna ni kuenda. Na kama wewe ni Mwanglikana unakubali process. Kwa hivyo sisi ambao tumekusanyika hapa, tumekusanyika kusema tunakubali process. Kutokea mwanzo mpaka mwisho. Na yule ambaye atatokea kwa process, huyo atakuwa askofu wetu. Jambo la mwisho, tumekusanyika hapa kusema tutasimama imara kutetea injili ya Yesu Kristo. Hata kama wengine watashtuliwa, hata kama kutakuwa na mambo mengine, injili ya Kristo ni lazima ielelee. Serenyowo, nimemaliza ngal. Maneno tatu nimemaliza.
Sasa nataka nihubiri neno la Mungu.